Leo katika video hii naenda kukufundisha ama kukuelekeza namna ya kutengeneza background kama hii hapa ambayo unaitazama katika screen yako. Fuatana nami katika video hii. Kama bado hauja subscribe katika channel yangu, make sure una subscribe ili tuende pamoja. Basi la kufanya, nitaenda kuchukua background kama hii hapa ambayo unaitazama, lakini iko tofauti kidogo. Nitakuja hapa, nitachukua background yangu hii hapa. Nitaipeleka katika software yangu ya Adobe Photoshop. Sawa? Alafu nitaikuza kidogo namna hii. Right? Kisha nitaweka tiki. Ile nyingine nitaiondoa. Sawa? Hii ndio background yangu. Lakini naenda kuibadilisha. Ni rahisi sana. Fuatana nami katika video hii. Utaenda hapa katika filter, alafu utaenda katika blur, alafu utakuja hapa. Sawa? Utabonyeza hapo. Hapa unakadiria kiwango ama size ambayo unataka muonekano wa background yako iweze kuonekana. Unaona? Tazama. Basi mimi nataka background yangu iwe kidogo ionekane kwa style hii. Na baada hapo nitaweka tiki. Nikishaweka tiki, utaona kabisa background yangu inaonekana kwa ubora na uzuri mzuri kabisa. Make sure na subscribe katika channel yangu ili tuweze kuwa sambamba. Asante.